Moja kati ya uigizaji ambao alitikisa sana ulimwengu wa filamu ni pamoja na Mituni cha Karaboti. Kutokana na aina yake ya uigizaji wake wa kudance kama Michael Jackson, kipindi kilichopita alionekana bora kwa kuwa na aina yake ya uigizaji wa kipekee. Kwa hiyo ilimfanya kujizolea mashabiki wengi duniani. Maswali mengi ambayo tunajiuliza kwa sasa kwamba huyu jamaa kafikia hatua gani na anafanya nini kwa sasa. Kwanza, Mithuni cha Karaboti amezaliwa Juni 16 mwaka 1950. Mithuni ni mtayarishaji na pia mwanasiasa wa Kihindi ambaye alishawahi kufanya kazi katika filamu za Kihindi zile za Kibengali. Pia alishawahi kuwa mbunge ndani ya miaka kadhaa. Na pia yeye ndiye mpokeaji wa tuzo mbili za filamu na tuzo tatu za filamu za kitaifa. Katika maisha yake amejikita katika kuinua vipaji vya wanamuziki wa sauti ama kucheza. Kwa sasa ni mzee, yani bado yupo, isipokuwa yupo katika kipindi cha TV cha promotion cha Hunar Buzz, na yupo kama jaji na ndiye ambaye anatoa max za watu wanaoimba ama kucheza. Kwa hiyo yeye yupo kama jaji, pia ni kama mwalimu wa masuala ya kufundisha muziki, yani masuala ya sanaa. Kwa hiyo kama ilivyo ada katika maisha yake, muda mrefu ameishi kwenye majukwaa katika matamasha mbalimbali hadi kapelekea kuwa mwigizaji wa filamu na katika filamu akiwa kama mtu wa burudani kwa kuimba na kucheza. Kwa sasa ni mzee na ana mke pamoja na watoto 4. Filamu ambazo zimempa umaarufu ni Disco Dancer ya mwaka 1982. Filamu hii ni ya kwanza licha ya kuonekana katika matamasha kabla hajawa superstar. Filamu nyingine ni Dance Dance, pia kuna Chandal, pia kuna Commando na filamu nyingi ambazo amezicheza. Miaka karibuni tumemwona katika filamu ya Boss ya Akshay Kumari. Haikutosha, pia tumemwona katika filamu ya Oh My God ya Akshay Kumari, pia akiwemo Parish Lawa ya mwaka 2012. Pia tutamwona kwenye filamu ambayo inaitwa Kashmiri ya mwaka 2022 ambayo imetoka Januari mwaka huo, na kwenye hiyo filamu atakuwa na Alpam Kelly. Pia kuna jamaa moja ambaye anaitwa Punet Issa. Kama unafuatilia filamu za Kihindi, nadhani utakuwa unawafahamu hao watu. Mithuni, jina la utani, alijulikana kama Mitunda. Ni mtu ambaye alichanganya uigizaji, pia ni mtu ambaye anaweza comedy. Na huyu jamadi kufikia sasa kacheza filamu 51 ama naweza nikasema kushiriki. Na mimi binafsi miaka karibuni nilipenda nilipomwona kwenye filamu ya Vile aliyepo Salman Khan pamoja na Mithuni. Filamu ambayo yuko vizuri sana. Kwa hiyo sasa hiyo ndio hadithi fupi ya Mithuni cha Karaboti ama Kauranga cha Karaboti. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kugusa maandishi mekundu chini ya video walipoandika subscribe, kisha unaweza kugusa alama ya kengele ili mradi kila tunapopakia video uwepo wa kwanza kupata video zetu kwa urahisi. Asanteni sana.